Mamam Safiri is teaching us how to twanga, kisamvu, how to pound the... Ni mboga hizi za Afrika. Na wafundisha marafiki zangu kutwanga kisamvu. Hey. I need to tell you. We'll just take a video of it. It's going right now. Lakini misio, ah, misio nzuri kama nyinyi. Itakuwa mbongo leo. Wait, wait. Yes, umemaliza chote unamwaga. Ah, ah. Nitarudisha. Sio mbaya. Mpe mimi. Mpe mimi. Sante. We're going on a walk to the farm, passing the yard, and we saw feathers of kanga, or guinea fowl. And now we're going to make earrings with these later. So thank you, God, for helping us to find these feathers today. We're going to go work on the farm and take what we find on the way, seeds and feathers, and make jewelry with them. So we thank God for his creation and for providing for us today. Sindio, tunamshukuru Mungu. Mama Msa, msalimia kanisa yangu. Tunashukuru Mungu kwa kupata hizi manyoya ya kanga, inatupa riziki ya watoto ndogo ndogo, tunapata riziki ya kula. Kwa kweli tunashukuru Mungu. Amina. Mungu awabariki. Amina. Kwa mama. Sawa. We are getting seeds from the tree. It's zitakauka wenyewe au unachati kusubiri wanakauka na jua? Usiweke kwenye jua. Uziweke tu ndani. Zitakauka zenyewe. Ukiweka kwenye jua zitapasuka. Toa moja tuone. So we make jewelry with these seeds from the tree. Yeah, they turn brown, very pretty color. Yeah, yes. They'll turn all brown. Yes. Is it good? Ni nzuri? Eh. Eh. Okay. Sasa hii hapa, unaweza ukaitoboa kwa wima. Sawa. Unaweka huko. Sasa. Na sindano ile ya kushona nguo. Eh. Eh, unatoboa kwa wima. So this is on the trees. I think there's no more dry ones. Oh, there's one. It's green. Hiki hapa ni kibichi. Kibichi yo. This one is not yet ripe. Yeah. Okay, sawa. 20. The work. Kazi kubwa mama. Asante. Kazi kubwa. Wewe unafanya nini? Na kunja zinga ya kubeba mawe kichwani. Ya kwenda kuvunja kokoto ya kupata 200 ya kula na watoto. 200 wewe mama. There's the lake, a beautiful view. Yes. Kibirizi village, where I live near, and the luggage I will carry with my walking stick. Mizigo, mama. I am here taking these rocks and making small rocks. And this is what the women do all day for money. Yes. Bey. Utenga kumuonyesha mama iti unavunja kokoto. Eh, we. Mimi navunja kokoto. We fanya hivi. Kwa rafiki yangu. Tuone kazi. Tuone kazi. Tuone kazi hapa. Hai. Ile nani? Chuma inaitwa nini? Nyundo. Nyundo. Ni mbaya. Inatoa ile nani? Inatoa. Inatoa? Eh.
Msumari hamna. Hapa naingiza. Weka sumari. Nitafanya kama machine. Msumari huu hapa. Okay. Nipe jiwe hapo. Fixing the hammer. Leta kwanza kuka kadogo. Leta kwanza kale kadogo. Leteni kwanza kuka kadogo. Kamlisho. Okay. Kamlisho. Ai, carguei. Só o que? Ndio. Sasa hii inafanya kazi nzuri. Weka kwenye sahani. Ni tamu. Chakula, chakula kitamu. Tunakula nini mama msafiri? Ugali wa muogo. Aya, nifundishe. Utafanya nini? Muogo. Kwa sababu Marekani tunakula kwa umu na kijiko. Unakula onyesha. Kwa mkono. Kula kwa mkono. Aya. Na chakula? Daga. Little fish, daga and white tomato. Unashika na mkono. Unafanya hivi. Aha. Hata mimi nitafundisha. Leta sahani uweke. Sahani? Yeah. You squish into a ball. And you dip it in the fish soup. Then you eat it like this. So good. Mm. See, me and my friend, we are eating it. So good. Eh, ugali wa muogo. Kesi anakula ugali wa muogo. Huyo anapenda sana. Kazi ya mama. Corn flour and water boiled makes ugali. Oh man. Oh man, that was mashed potatoes. I'd eat the whole thing. Oh. How is it though? So good. So good. Kazi ya mama. It's a video. Habari za kazi mama. Nzuri. Sawa. Eh, nani? Teresa ametoka. This is while it's still watery. This is almost the end product. This is the fish heads we're gonna eat. Chickens, we're not eating. Baisa uduma. Nzuri. Sana. Utasonga ugali? Sana. Sana? Ugali? Eh. Sunataka ugali tu? Eh. Utakula? Ndiyo. Unakula nini dismas? Show me how much you love that pineapple. Mufupa wa nanasi. Even me, I like that. He calls it the bone of the pineapple, the center. Pipi? Nimepumzika. Umepumzika? Ya, baada ya ibada. Nimebarikiwa sana. Amina. Nasikia upatu. Mtu unaweza kusema kwamba umesali wewe kwa hivi. Umetaka kuwa hivi na wakati. Kwa Kifaransa? Joy. Joy. Huyo ni anaitwa huyu hapa, anaitwa Flaa. His name is Happy. Uh-huh. Joy. Happy. Yeah. Sawa. I should get my hair. Anaweza kaa na Kesi. Unaitwa nani? Mimi naitwa Kesi. Hiyo umesuka. Hiyo umesuka nini? Kiduku. Hiki kiduku. Amepiga kiduku. Hiki ni kiduku. Thank you.
unakula nini hiyo? Nionyeshe. Eh. Mimi najua maradhi. Ni nini? Utumbo. Utumbo? This is stomach. Mm. Stomach? Okay. Uh-huh. Mm. Tam. Sana. Because we have believed like Jesus is Lord and the Savior of life, I'm going to baptize you. Father's name, Son, Holy Spirit. Bola sacola.